Sasa huyu, sasa mimi naenda Pondo. Mimi Raila Amolo Odinga. Nimeshindwa na William Samoei Ruto. Na sasa hivi wameniweka kwa wheelbarrow, atinangocha, atiasika suti, atinangocha, atiara Cheruiyot, anipeleke Pondo. Mimi kama Raila Amolo napelekwa na wheelbarrow. Acha nipikie Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru Kenyatta atacha nipikia simu. Hey! Uhuru Kenyatta. Sasa mimi alikuwa ananiambia utashinda. Chepukati atafanya ile chambo. Ngoja. Hello my brother. Mbona unaongea sana, unaongea na hasira hivi? Si ama umekula ile kitu yako? Si ulikuwa umeniambia ati mimi huyu William Samoei Ruto atatushinda. Sasa naona wapunge wako na anatushinda. Senator anatushinda kama anatushinda. Ah, bila wijo na ade. Hapana, wewe ulikuwa umeniambia Chavukati atafanya ile chapa. Saa hii Chavukati anakaa tu, Chavukati anakaa tu. Si umeona Bomas mambo inafanyika? Saa hii wameniweka kwa libero. Halo? Halo Uhuru Kenyatta. Ayayayayayaya. Saa hii Chavukati anakaa tu, Chavukati anakaa tu. Si umeona Bomas mambo inafanyika? Saa hii wameniweka kwa libero. Halo? Halo Uhuru Kenyatta. Ayayayayayaya. Sasa Uhuru Kenyatta amekata simu. Amekata simu. Sasa mimi naenda Pondo Express. Woo!